He has been on a three-day tour of the Mount Kenya region. His mission, to launch projects and repair his relationship with an electorate that had earlier opposed him. The head of state's approval rating had been declining following the Gen Z protests that rocked the country. This tour also seeks to address concerns about a strained relationship with his deputy. Leaders from the region, led by Gachagua, insisted that the region is in the government to stay. The statement coming at a time when the region appeared to be breaking into two factions politically. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua tu kumchagua. Tunaweza wacha yule tulichagua. Sisi sisi tulimchagua. Sisi tuko kwa hii serikali, mia kwa mia, tuko ndani, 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 na hii ni serikali yetu. Gachagua has also called out leaders from the region that have been pushing for his ouster, saying their actions will divide the region and the country. Nimesikia viongozi wengine wamepotea, wakisema ate oo, sisi hatuwezi toka kwa serikali. Sisi tutoke kwa serikali, tuende wapi? Hii ni serikali yetu. I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups, muongee huko. Mukifika hapa kwa mashinani, muongee lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Kirinyaga Governor Anne Waiguru says the region will not be in opposition, saying they are fully behind Ruto and his broad-based government. She claimed that while some leaders hope for the president's failure, his recent moves have outsmarted them. Mimi nataka kukuambia mheshimiwa rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi tunataka kukaa ndani ya serikali yako. Niliona watu wengine walikuwa wamekupangia mabaya. Walikuwa wanataka uanguke, lakini wewe na Mungu wako upande yako, ukajipanga na ukafanya vile unajua wewe. Sasa tuko na serikali ya broad base. Nimemsikia governor wenu akisema ati kuna mtu amemwambia atoke serikali. Kama mimi mwenyewe niko serikali, wewe utatoka namna gani wewe? Simumeniona hapa? Niwe katika serikali ya William Samoei. Meanwhile, the president currently on a tour has taken the opportunity to introduce his new cabinet members and defend the appointments as a strategy to unite the nation and drive it forward. Juzi nimetengeneza serikali nikalete kila mtu ndani yake. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake. Nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana huko nje, lete maswali yako hapa ndani. Waliniita ati mimi Zakayo. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii pesa inaokotwa ya Kenya inaenda kwa akaunti ya Ruto? Si inaenda treasury? Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko? Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Juzi watu wamepiga kelele, ameweka baraza ya mawaziri wapya. Hata hawa kina Joho walikuwa huko ODM, wakuje hapa tuwaoneshe kazi. Tuwaoneshe, tusiwaoneshe. Nimekuja hapa, nimeangalia mradi wa ufugaji wa samaki. Ameniambia baada ya miezi miwili nataka aje aone umekamilika. Mimi nimeuliza Anne Waiguru, tafadhali tafutia mimi nyumba ndogo, bibi mdogo, nahamia hapa. Tumeleona hiyo? Naamia hapa, nihakikishe mradi wa samaki umefanya nini? Ndio vijana wapate nini? Ajira. Sina namna hiyo. Mimi sitaki kusema mengi, nataka kumhakikishia rais tutasimama, tutafanya kazi na wananchi watafanya nini? Watatuelewa. Tumeweka 1.5 billion shillings. Hawa wakulima wetu wa maziwa waanze kulipwa 50 shillings and above per liter of milk. Na kwa hiyo hakuna ile ya society. Tunataka the net ya mkulima isiende chini ya 50 shillings, ndio maneno ikae mzuri kwa mfuko zetu. Ruto has been on a three-day tour which started in Embu on Wednesday. Friday, the head of state was in Murang'a, and today he concludes his visit in Kirinyaga, launching projects that include the last mile power connectivity which seeks to light up villages across the country. Brian Amoai, K24.